Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, feel very much welcomed. Leo ningeweza kupenda tuangazie the story of Daniel Ndambuki, ama ukipenda Churchill Show. Tuweze kufahamu alizaliwa lini, aliweza kusomea wapi, maswala na ucheshi alianza lini, na tuweze kufahamu mengi kuhusiana na familia yake. Daniel Ndambuki, maarufu kama Churchill, alizaliwa Oktoba tarehe 30 mwaka 1977. Ni mcheshi kutoka Kenya ambaye anaendesha kipindi cha vichekesho cha Churchill Show kwenye TV 47 kila siku ya Jumapili. Churchill alizaliwa katika mji wa Kitui, lakini alihamia Machakos. Alisomea katika shule ya upili ya Mumboni, na miongoni mwa filamu alizoshiriki ni pamoja na The First Grader mwaka wa 2007 na mwaka wa 2010. Amefanya kazi katika tasnia ya vichekesho tangu mwaka wa 1996, na sasa amekuwa maarufu nchini Kenya. Alizindua kipindi cha Churchill Live Comedy mnamo Septemba mwaka 2008, lakini kabadilisha jina na kuitwa Churchill Show katika msimu wake wa tatu mwaka wa 2012. Kipindi hicho kimewapa jukwaa mamia ya wacheshi nchini, waliofanikiwa zaidi wakiwa Eric Omondi, Professor Amo, MCA Tricky, Jemo Tai, DJ Shiti, Dr. Kingori na wengine wengi. Churchill pamoja na KJ, Kajairo, Mdomo Bagi na Nyambane waliunda Red Corner, kipindi cha vichekesho kwenye TV ambacho kiliongeza mashabiki wao. Churchill amejaribu kuweka familia yake mbali na umaarufu. Taarifa kuhusu mkewe na mwanawe sio nyingi, lakini kitambo mtangazaji huyo wa kipindi cha asubuhi cha Classic FM alionekana kanisani akiwa na mwanadada mrembo na mvulana ambaye labda ni mkewe na mwanae. Hiyo ndio the story of Daniel Ndambuki. Asante sana kukuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndiposa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.